Ungano ya Kenya, kuunganisha Kenya ni kama vile tunaunganisha uchumi through the bottom up economic transformation. Hata the unity of Kenya will be done bottom up. Tutaanza hapa chini tukienda wapi? Lakini tusitishwe na mtu na tusiingiliwe na mtu yeyote. Sisi tupatiwe nafasi tuunganishe watu wetu na tuunganishe wa Kenya. Mimi niseme namna hii. Mimi ni muaminifu kwa Rais William Ruto, naendelea kumsaidia kazi ile amenipea. Ile kitu sitakubali ni mawaziri marafiki zake atuwanitawale mimi kuniambia vile mimi nitafanya kazi. Ile kitu mimi sitakubali ni watu wachache, watu wadogo, marafiki ya rais wanataka ati mimi kuniamurisha. Mimi nimeandikwa na watu ya Kenya na hao ndio wakubwa yangu. Na mimi niko na wakubwa wawili peke yake, President William Ruto na watu ya Kenya. Kama nimekuwa na manjera liye kuwaya, na mimi niseme namna hii, sisi ni watoto wa Mauau. Kaatibuo, na sisi tuheshimiwe. Wewe ukitukana deputy president, si unatukana watu wa mlima? Si ninyi mlinichagua? Isipokuwa Rais William Ruto alikuwa anatafuta kura ya mlima Kenya, mimi singekuwa naibu wa rais. I am deputy president because of the vote of the Mount Kenya region. Any insult, any abuse directed to Rigathi Gachagua, deputy president, is an abuse and an insult to the people of Mount Kenya region. Na haitakubaliwa. Na sisi hatuwezi kubali tugawanywe.